mzee. Hebu ngoja. Kilosho, achana na familia yangu. Wajukuu wako ndio wenye mdomo na ni kwa sababu yako wewe. Kilosho, wewe ni mchanga sana. Vitisho sio? Sikuogopi wewe mzee. Uniogopi? Wewe uniogopi? Kama kijiji chote cha kuogopa, sio mimi Kidosho. Sikuogopi. Uniogopi? Oe, kumbe wewe njeuri. Ukiregelea tena, usinilaumu. Umenisikia wewe? Vitisho hivyo. Haunitishie mzee. Kawaambia wajukuu wako, kawafikishie salamu. Hicho yana sukari kabisa. Ano. Basi kwa uzuri ya mimi wangu, beza kwa sukari. Wenyewe wanasema sukari nyingi kuna ugonjwa. Lakini hata kama, ni hata kidogo pia uweke hapa ndani. Nisingizio hamna huko ndani. Mimi mwenyewe nakula tu hapa. Wewe unajua utamwachai sukari. Nani afadhali tuweze kunywa maji peke yake? Mama neno mwangu wewe. Kweli? Ah, kama ni chai na haina sukari, sina afadhali wewe unatumia maji kuliko chai na sasa unajua utama sukari, change kutama chai na sukari. Lakini si tumepata. Afadhali kwa. Na wengine wamekosa kabisa unajua. Hata hiki ambacho nakita kina cha, kina sukari. Kasoro. Mawe. Manake huku kawi wewe kutoa kasoro. Mawe, mawe, mawe. Huku chagua kabisa. Huku dondoa huko. Sasa natupa. Siwache kama utaki kula basi. Tusitoka na kibaya ni leo. Hata kama ni kibaya ni leo. Hata kama ni kibaya ni leo. Na hai. Wewe. Kama unipendi mimi mwenyewe najipenda wewe. Alafu mwangu toka tuje huko. Najibidisha kununua vyakula vizuri vizuri. Hiki kijiji chenyewe ni kizuri. Lazima usipofanya matendo mazuri utajikuta umeachwa nyuma. Wewe na ukisifu kidogo. Sio kuzimiwa, kizuri kinaonekana. Kweli? Nibakishie. Mimi mwenyewe nimeshiba. Hao kunifa huko. Hauna jema. Hauna jema mume wangu kabisa. Kweli? Baada kunisifia kidogo na mimi nijisikie. Nita kwa mazuri nitakusifia lakini kwa sababu chakula hakiko hivyo. Hapo mimi nitasema ukweli. Na basi nitajitahidi hakuna. Nimeacha shilingi zangu 1500 pale chini ya mto pale. Na sasa hii sizioni. Nimeangalia nimepata tatu, mbili ziko wapi?
angekuwa kwetu huyu, ningefanya kitendo kibaya sana. Na kakako yuko hapa tu anaangalia. Losi. Habari. Nzuri. Samahani. Bila samahani. Naomba kukuuliza kitu. Uliza. Tafadhali. Nauliza hii njia ya kwenda kwa mzee Ndoro ni hii ama ni gani, kwa sababu nilikuwa najua ni hii na sasa hii naiona imefungwa. Ukistabu ya Musa utaona wa Firauni. Kati ya mimi na wewe naenda kuuliza mwenzake njia. Sasa hata kama mimi nikiuliza si ni kwa sababu sijui. Nikikuuliza wewe nilikuwa najua njia ni hii. Sasa sioni kama nina makosa ya kukuuliza. Mmoja wenyewe wazee hapa mtaani mimi siwaogopi. Hamnibabaishi na siwaogopi ngo. Sawa huniogopi na hakubabaishi. Hiyo inatokana na wapi? Mambo ya kubabishana na kutishiana. Mimi ni njia tu nilikuwa nataka kujua. Maana nilikuwa naijua ni hii. Na saa hii naona imefungwa. Ndio maana ninauliza. Unijulishe mwenzangu hii njia ya kwenda kwa mzee Ndoro. Ni hii. Wewe mzee usinitafutie sababu wewe. Watafuta sababu ndogo. Sasa ukienda bila kunijibu, mimi nitajuaje? Huko. Watoto wengine hawa, kuelewa kwao, kuna shida sana. Shikamoo mama. Marahaba mama. Umeshinda salama. Mama. Usiniambie hizi ndo mboga za mchana. Hapana mwanangu. Hizi ni mboga za jioni. Ila za mchana ziko kule ndani juu ya meza. Huyo baba ameenda wapi? Mwanangu. Hujui kama kuna mkutano wa dharura? Hichi kijiji nacho kina mikutano ya dharura tu, isiyo na mwanzo wala na mwisho. Mwanangu, funga domo lako. Isije watu wakakusikia, maana mkutano huu hautakiwi kujulikana na watu wote. Sawa mama, mimi haya mama. Mwanangu, sijakwambia tu, lakini mimi ndo nimechukua ile pesa. Sasa huu mbona unishangaza wewe? Sasa kinachokushangaza hapo ni nini mume wangu, wakati nakwambia mimi ndo nilichukua? Kinachonishangaza ni kwamba nishanunua kila kitu hapa ndani. Na hata pesa matumizi sitana nilikupatia wewe. Mume wangu, mama alikuwa na dharura nikampelekea. Mamako? Ndio mume wangu. Sasa hata kama mama alikuwa na tatizo, kwa nini ulikuwa unielezei? Sasa mimi nitalea wanangu ama nitamlea mamako? Na hata kama nguo utamlea mamako, kwa sababu gani wewe mimi huku nianguko niambia kwamba unachukua pesa? Samahani mume wangu. Wewe wajifanya yai wewe. Kwa nje linaonekana jeupe lakini ndani umejaa ufundo. Na mimi nishaanza kuligundua hili. Punguza jazba mume wangu. Nisamehe. Wewe umenichemsha wewe. Wewe ulidhamini naenda wapi? Neno malizezo nyingine pia mpelekee. Si wewe kaka dadangu usubiri niondoka ndio ufanye vitu vya misi nipe. Nituyaongee mume wangu, ukiongea huko unaenda sivyo. Kama ulikuwa unataka kuongea ungenieleze hata kwa bado ungechukua ile pesa pale ndani. Lakini tena wewe umechukua umeenda kutumia ndio unasema tukae tuongee tuongee nini sasa? Nenda uchukue zo nyingine upeleke huko. Tupandishe ndani bwana mume wangu.
mimi naenda zangu. Acha niende kwetu. Yote nasababisha na upole wako kaka. Usijali dadangu, hayo yote yataisha tu. Unganiachia mimi, ningemvuruga basi akaenda sema nao babu yake. Alafu wewe, usinipande kichwani. Dadangu usinipande kichwani. Mimi nilikuwa nakwambia tu. Habari zenu wana kijiji. Nzuri. Samahani kwa kuita kwa dharura hapa. Kwa sababu maendeleo ya kijiji chetu inatutatiza hapa kwa sababu watoto wanashikwa na kichaa, wanaanguka. Waona miujiza. Hakuna maendeleo kabisa kijijini kwetu. Sasa nimewaita hapa kusudi kujadili kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea kijijini. Tuwasanteni. Yote haya yanatokana na mtu huyu mmoja. Bali je, wana kijiji tufanyeje? Barizeno wa kijiji. Kila mmoja wetu amesikia hayo mambo. Na wengi wetu yamewapata. Ikafikia wakati tukaita mganga wa kwanza, tukaita mganga wa pili. Na waganga wote hawakufua dawa. Je, wana kijiji tufanyeje? Haya, wana kijiji, mimi nilikuwa na wazo. Yaani mtu mmoja tu akaweze kutusumbua kijiji kizima.
Si mimi naona afadhali tumuueni huyu mzee. Habari mzee mzangu. Nzuri nzuri. Salama, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Pia mimi nashukuru ni mzima. Naendelea vizuri. Hii ni mara ya tatu kutafuta. Nimekuja hapa, nikaja hapa na huwa ninakukosa. Lakini nashukuru nimekuona. Nilikuwa nikikuona lakini sasa kwa sababu mimi hali yangu iko na shughuli kidogo. Haya sawa. Nisubiri lakini nashukuru tumeonana. Mimi nimefikisha ile deni letu ambalo nimekala muda na uliahidi kwamba utanilipa mapema sikuchelewa hivi. Deni lako utasubiri kwa sababu shida kidogo zimenijilia. Shida zina kila mmoja, hata mimi pia nina shida. Mimi nimefika leo hii baada hiyo mara tatu mimi nimekuja nipate, nikose tena nipate hivyo hivyo. Aha, basi sikupi. Kisogo! Bora paka tena. Kunani? Kabla ni kufanya kitu kibaya, naomba umtoe mwandani. Sasa, wasema ni mtoe. Ni mtoe nani? Ama mwasemani. Huwa tena. Mana sasa, hilo ndio kwa wazo langu. Hilo sio suluhu, na pia sheria haituruhusu. Wanakijiji wenzangu, hii imekuwa ni kama nyimbo sasa. Alafu nyie wazee, imekuwa chumu ama? Kabisa, hilo nalo neno. Sasa, kama mnaona hili ni chumu, hatungelikuja hapa. Tungelikuwa nyumbani. Ama mnaonaje wazee wenzangu? Wewe ndio yule mzee nasikia hapa unakaa bepari hapa kijijini. Haya sikia labda nikwambie. Wewe kama unajua hivi, si hivi ndivyo najua. Basi hivi navijua na hivi pia navijua. Na ukae ukijua hivi. Naomba umtoe mke wangu hapa ndani. Naomba umtoe hapo ndani. Charo kibabu. Mbona utakunebisha? Mbona utakujazia watu mchana huu? Wacha kunifanya kama ua lilokufa. Ua lilokufa ambalo tu halisikii maji. Kwa lipi? Wewe unajitia wayawani sio? Wewe unajitia wayawani sio? Unajua kila kitu ambacho kinaendelea. Naomba niingie mwenyewe nitafute mke wangu hapa ndani. Sawa, ingia. Chulba, hey, mwaka.